Dodo Music nilikuwa na waza sijui tungempigia simu, lakini nimemwambia kama, lakini kulingana na kazi ratiba nini, zinatusumbua sisi. Sawa, wewe ni miongoni mwa rappers ambao nimekuwa naona kwenye stage sana za freestyle nini, karakana wago wanasumbua sana pale karakana, tunakuona unachanana na washikaji kinoma noma. Hivi ni kipi ambacho kinakufanya wewe usiwe mseme labda na hofu? Yaani unajua kuna ile asema na chali fulani atanichana bana. Kwa nini huogopi yani? Yaani wewe utachanwa, utashindwa, lakini utakuwepo tu raundi ijayo. Kweli namuomba Mungu anaendelee kunipa imani ambayo ni sio kuvunjika. Yeah. Najua ni imani ya kuwa ni ya milele, ya muda mrefu tuseme, au ya kufanya kitu. Yeah. Kweli mara ya kwanza walinishusha karakana, na mara pili walinishusha karakana, lakini naona na mara pili niliona mabadiliko. Oh. Watu wameanza kuelewa kwa kifupi. Watu wameanza kuelewa nini nilicho nacho. Yeah. Na pia nataka niwaletee vitu vizuri, vizuri, vizuri. Okay. Mm. Sasa mbali na kwamba unafanya hivi harakati za music, ni michongo gani mingine ambayo unajihusisha nayo wewe? Kweli mimi kama msanii napiga kazi. Yeah. Ya, na library yangu hapo ambayo nasukuma maswala, kazi diski, flashi, kila kitu naisi ile, lakini nikisema sema library watu wengine wananielewa kule. Ujasiriamali kwa sababu. Ujasiriamali. Oh. Mm. Basa, niko na Mnyatu hapa na ana mambo kibao tia kubonga na wewe, kwa hiyo kama una swali kwake pia unaweza kumuuliza kupitia 0752 270000 mtu mzima wa kuitwa